Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametoa wito kwa Rais William Ruto kujiuzulu mara moja, akimtuhumu kwa kukiuka kiapo chake cha kulinda katiba ya Kenya. Kalonzo, ambaye ni mshirika wa Azimia, alieleza kuwa Ruto ameshindwa kutimiza ahadi zake kwa umma kwa kukiuka katiba ambayo aliapa kulinda alipokuwa anaingia madarakani. Kalonzo pia alimshutumu Rais Ruto kwa kupuuza ongezeko la visa vya utekaji nyara nchini na kudai kuwa matukio hayo ni uzushi licha ya kuongezeka kwa kasi. Kulingana na Kalonzo, Rais Ruto amekuwa akipuuza ushahidi mwingi unaothibitisha kuwepo kwa matukio ya utekaji nyara na mauaji ya kiholela. Kauli ya Ruto ya kuonyesha kuwa matukio hayo ni habari za uongo na propaganda imemchochea Kalonzo kutoa wito huu wa kujiuzulu kwa haraka. Kwa mujibu wa Kalonzo, lengo la Rais Ruto ni kurejesha Kenya katika hali ya dola la kipolisi, hatua ambayo anaweza ama anasema inazidi kudhoofisha taifa. Kalonzo alieleza kuwa juhudi hizi za Rais Ruto zina athari mbaya kwa taifa na kwamba jukumu la kusimamia sheria na usalama wa wananchi linamwangukia kiongozi mkuu wa nchi. Wito wa Kalonzo unakuja wakati ambapo visa vya utekaji nyara na kupotea kwa watu vimeongezeka sana nchini, huku vingi vikihusishwa na maafisa wa usalama wa serikali. Hii ni kinyume na ahadi aliyoitoa Rais William Ruto alipoingia madarakani kwamba atahakikisha Kenya ni taifa la salama kwa wote. Kisa cha hivi karibuni ni cha mchanganuzi wa masuala ya kijamii Maverick Auko, ambaye alikuwa mstari wa mbele katika kukosoa serikali. Kabla ya tukio lake, mwanablogu wa kisiasa Francis Gaitho, anayejulikana kwa kukosoa sera za Ruto, pia alipotea. Katika kikao cha seneti siku ya Jumatano, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna alitoa wito kwa vyombo vya usalama kumwachilia Auko na kuwajibika kwa usalama wa wananchi. Sifuna alisisitiza kuwa polisi wana jukumu la kulinda maisha na mali za Wakenya. Aliongeza kuwa hali hii ya watu kutekwa nyara kiholela ni ishara mbaya kwa nchi, na alieleza wasiwasi wake kuhusu usalama wa wananchi wote. Kesi hizi za utekaji nyara na mauaji ya kiholela zimezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa raia na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu. Chama cha wanasheria cha Kenya, Law Society of Kenya, kimejitokeza na kumtaka Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kuchukua hatua za dharura kulinda maisha ya wananchi. Wakenya wanaendelea kuwa na hofu, huku wakipinga vikali utaratibu wa maafisa usalama kushiriki vitendo vya kukiuka haki za kibinadamu kwa kisingizio cha usalama wa taifa. Mashirika ya kutetea haki pia yamekuwa yakiita serikali kuwajibika na kuacha kutumia nguvu dhidi ya wananchi. Wananchi wana hamu ya kuona haki kitendeka kwa wale walioathirika, na pia kutaka Rais Ruto ajitokeze waziwazi kuzungumzia suala hili ili kurejesha imani ya wananchi kwa serikali na vyombo vya usalama. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu ya MTN Media. Gonga hiyo kengele ili upate alerts kila tunapoweka video mpya. Ikiwa unapenda masuala ya kisiasa, bila shaka hapa ni nyumbani.